Ameondoka huku nyuma, hali yangu sio shwali, aliniahidi atochelewa hata rudi. Hebu tuone miguu vizuri. Sambo umeka miguu kaji ukili. Sorry. Au bata. Au bikali. Mbona naendelea kufanya hivyo? Ila majaji na nyinyi hamjui kabisa. Yaani ina maana muangalie video kabisa. Focus. Umeangalia hii video ya Christian Bella alivyokuwa anacheza kweli? Hebu tuangalie. Ameondoka. Huku nyuma hali yangu sio shwari. Aliniahidi atochelewa hata rudi. Ameenda kidogo nyumbani kusalimia wazazi. Imepita sasa miezi mitatu, sijui yuko wapi. Baba, hiyo staili yako inaitwa panua paja. Asante kwa kushiriki.